maisha yangu ninapokuwa ninali nikisafiri nikingojea siku ninayolala katika kaburi langu ewe Mungu wangu siku ambayo mahali yangu itakoma cheza hajajiandaa mazoezi. Hawako vizuri sana mbali. Pasta Rukonda, wimbo huu ulipokuwa unaimbwa, mimi nilikuwa nipo nimeamini ndani ya kanisa hili. Ninasikia machozi yanalengalenga ya kwamba je, siku nikilala katika mavumbi, siku nilala katika mavumbi, nitalala na tumaini gani? Siku fahari yote ya dunia itakapokoma. Fahari ya dunia itakapokoma, nikiwa nimenyamaza katika jeneza, mtalala upande wa nani? Nasema tumaini langu ni muone nani atakaporudi katika mawingu, niwe na nafasi katika ufufuo wa kwanza.